Naam mtazamaji wa TNG, kabla ni kuachie video uendelee kutazama ni kipi ambacho kinajiri, ni kufahamishe kwamba ni ministers wote wakikusanyika pamoja kwa minajili ya ibada ya ukumbusho yake Florence Robert, mtumishi wa Mungu aliyelala kwa haki wiki juzi, ambapo wanafanyia katika kanisa ama katika eneo kanisa la IGM International Gospel Ministries Migori Town, kabla ya kuja kuzikwa kwake tarehe 17, ambapo TNG pia tutakuja kuungana pale na kuja kupa updates kuhusu mtumishi wa Mungu Florence Robert. Hivi hapa sasa hivi kiendelea shughuli mzima, hebu ni kuruhusu uendelee kutizama, endelea kusubscribe na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii tukikupasha taarifa zaidi. Jina langu mimi ni Omache.